رجال السلام عليكم سيتهم وسلامتهم أبار يا وقت إجارة وقته kwanza tunakaribisha wageni wote ambao wamekuja leo. Tuko na wageni wazito sana leo. Nadhani mnakumbuka juzi tukikuwa hapa. Si mnakumbuka? Mnakuja hapa na Mama Safia na Deputy Governor na mkatuambia mlikuwa na wasiwasi na hii project ya LAPSSET. Si mlituambia? Leo tumewaletea viongozi wote wale wanasimamia LAPSSET. Si tumewahakikishia tukirudi tutafanya hiyo kazi? Leo basi tumewaletea na wamesikia maombi zenu. Na sisi viongozi wa kisiasa tukishirikiana na wao tutarudi na inshallah tutatatua zote. Sina mengi ya kusema, nadhani yote imesemwa leo. Yangu ni ya kukaribisha hao wageni wamekuja na pia kuwatambua wazee wachache ambaye safari ile ingine tulikuwa na wao na leo pia wamekuja lakini hawakupata nafasi ya kuongea. Tumekuja na mzee Mahmud Adon ambaye yuko hapa. Tumekuja pia na Gabo Wera. Mzee Gabo Wera nafikiri yuko hapa pia. Mzee Buro Abdi. Mzee Gabo Wera yule pale anawasalimia. Mzee Haji Buro Abdi pia yuko hapa. Yusuf Abdile. Mzee Yusuf Abdile na Kalon yuko pia. Hawa wazee wote tulikuja na wao safari lingine. Tukachukua ahadi kwenye wa kwamba hii kazi ya LAPSSET tutafuatilia. Tumefuatilia, leo tumeleta viongozi wa kusikiza shida yenu. Na kama nilivyosema, yangu ni kuwakaribisha na pia wageni, nadhani tuko na zawadi kidogo ya kuwapatia. Watu wa ijara wamesema mkula lunch, lakini pia tuko na wazee wamesema we have to make you Somali elders leo, na hamwezi kuondoka kabla tuwafanye elders wa Kisomali. Na mama DG pia utafanywa Somali elderly woman.